Μα κόφι να πηγαίνει και δεν πηγαίνει. Which is a deputy minister. And in that job, I was supposed to have
ambaye an executive assistant, mtu ambaye ananisaidia kufanya hiyo kazi. And I did not have to think too much about who I would pick. On that same day, to end the lunch, and I announced to all these friends of mine that I was going to pick Yvonne as my executive assistant. Process. So I told you want to continue with our work at the county. Please, unfortunately, who you can Yangana, talk about county, I'll bring her to State House. So very soon, within the next 5 or so weeks, Yvonne will be working in State House as my executive assistant. Because she is worthy of the name Yvonne, and she's also worthy of being an able daughter. Na kwa hayo na wakana kwa hayo kasema chipukizi hapo hapo bada. Having said that, Yvonne also don't wait for too long, nimeona hapa kuna vijana. Na pia msimuogope kwa sababu anakuja kufanya State House. Approach, chukua namba, ongelesha yeye. Sasa hapa tuko na priest, tuko na wazazi, tuko na marafiki, harusi ifanyike. So na ukitume, uko na hata kitume hapo kwa hiyo story, ni yeye mkitume, kuja mu-approach yeye, tufanye harusi. Na tuko tayari. Usijisumbue sana, hata kama hakuna kitu, sisi tutakuja saidi yako, kitu ipatikane, you grow together. Ni msichana mzuri. You have had everyone who has stood here has said she's a good girl. So mkitume. Yvonne, thank you very much. Thank you for being a friend. Thank you for serving me, and thank you for serving your parents. I was humbled, scared as you are, whatever you are the star, like the preacher has preached. Please continue ensuring that star goes up, and I assure you of my total support. Kama vile mheshimiwa mmoja amesema, once in a very while, utuite hapa. Hata tukimaliza hii asante siku kwa sababu tukamaliza. Please continue. Of this congregation. Bishop of Tuma for 7th of July. Anniversary. It's a book, I think. Kigali. Okay, so you can go confirm that I'll be there. Notify your confirmation. Usene gitawa atakuwa hapo. Usene gitawa atakuwa hapo. Sheliza atakuwa hapo, Liza atakuwa hapo, Inji atakuwa hapo, mheshimiwa mgonjwa atakuwa hapo, na huyu mheshimiwa Kajiado asituepe kwa sababu kwenye hiyo promise kwa kanisa atakuwa hapo, Karo atakuwa hapo, and all my other friends will be with me on that day of 7th. We promise to the organize more than we are here today, we will come. Na huyu mheshimiwa mgonjwa tutamtuma kwa Kenya Youth Parliamentarians, and make sure pia hawa wote watakuja na tutamsaidia hapo to make sure we bring a big team. So as you take your confirmation, Dennis, Mheshimiwa Mugoji, and the whole of Radical, watakuwa hapo as the guest of honor. So finally, the finalize, because I don't want to take a lot of time, is to say the following. Mheshimiwa Mugoji ametuambia Embu inaweza toa rice. Sio? That in the future, Embu is possible to get a present. Na mmeanza kuonesha by electing a young person. Na huyu mheshimiwa, like Karondo was saying, is a good man. I have, unajua, kwetu ni Kirinyaga, but I grew up in Embu. So the people of Embu brought me up. I have watched many politicians, many MPs, but none like Mugoji. Mimi nafanya pale State House. Na hata wangu wa nyumbani, akuji State House like this Mugoji comes. Akifuata one or two things. In fact, this week, it's this week on Tuesday, Mugoji was in State House. And even the president told me, nasimwambie Mugoji, relax. Nikamwambia huyo kijana, ni kujituma na kituma. Hiyo kujituma yake ni ya kujituma. So it is true what he said, that ni mheshimiwa wa kujituma, and he comes. Na kujani na agenda nyingi, and yake is always the agenda of him. So you have a good MP. Lakini I want to challenge you, good people of Embu. Tafadhali, tukisema tu hivyo ya Mugoji, pia tuangalie, umeona president wako na vijana wengi wa chair of parastatals, director of parastatals, na all these people wako radical. Pale mbele, saa hizi tuko na president na tuko na deputy president.
tunawaheshimu na tunawafanyia kazi. Lakini si katiba inasema 2032 waende nyumbani. So pale kuna decision ya kufanya. Kwa sisi ni kati tunawapenda sana, lakini katiba inawapenda zaidi. Inasema 2032 waende nyumbani watakao kumalizia kazi. So niwaombea kura ya 2027. But hapo mbele mtukubalishe kama vijana tujipange. Sio? Kwa sababu hata hapa nimesikia wazazi wamesimama wakasema wamebariki watoto wao. Sasa tunaomba na nyinyi kwa kura yenu mbariki watoto wenu. Huyu mheshimiwa Mkoji waende fanye kazi na mheshimiwa Dede Nyoro kule Karoro ametoka. Wafanye kazi pamoja, tuwapatie kura zetu waingie pale State House. Na kama vile anawaambia mimi naelewa hii mambo ya kukua rais. Tuliingisha rafiki yangu Uhuru Kenyatta, hata kama baadaye nilitumia wakora kunivunjavunja, nilimsamehe by the way, I forgave him and forgot. Tukaingisha mheshimiwa Uhuru Kenyatta for 10 years, tukaingisha mheshimiwa Ruto, huyu Mkoti na Dede Nyoro, naona hapo mbele mambo si mbaya. And that is called a generational change. Every generation must serve and live for the next generation to serve and live. Otherwise, sisi, hata sisi tukiingia, hawa kina Mkoti wakiingia, hata hawa wakitayarisha kutoka, hawa watoto wa Sunday school tumekuja kusaidia leo, wachukue. We cannot have a situation where we only support another generation and the other generations are not. Kwa hayo, niseme kwa hivyo, the Bible says in the book of Psalms, chapter 128 and 2, that enjoy the fruits of your hard work. Enjoy the fruits of your hard work. And you shall be happy. And after being happy, you shall be blessed all the days of your life. Mimi nimefanya pale State House kutoka wakati wa Mungu. Wakati mwingine ukikuja hapa utaona wakati mwingine wakati hapa marais wanatembea wanaangushanga mapeni hapa kidogo. So mimi ninajua vile zinaokotwa. So nitafunza vile zinaokotwa, lakini ukiokota naleta kwa kanisa. Having said that, thank you very much. Kanisa pia ukifanya hizi programu zingine mfanye pia vijana, kwa sababu hii serikali inafanya kazi ya digital. Unajua pale State House mimi ndio nasimamia sawa. Ukisikia Raila akipiga kelele sana, ni hiyo sawa anatafuta na mimi ndio nimeshikilia. So wakati unapanga mchungaji, panga pia mahali pa youth ndio tukuletee computers, vijana wetu waweze kufanya kazi za online. Ukipanga room, hata usitafute, tafuta iPhone na mimi nitahakikisha umepata computers za kwanza, hata kama ni tatu au tano, uanze hiyo kazi ndio vijana pia wapate mahali ya kuja na kuweza kufanya hiyo kazi. So group of St. Stephen's, may the good Lord bless you and keep you. Amen. May your farms produce the most. Amen. And may you be blessed in your homes and the foundations of your homes. Amen. I love your theme that hold fast to what you have in those families. May the Lord bless you. Sasa tuko tunakuja kufanya pesa, mambo ya kuongea tumemaliza, we now go to action. Najua hizo kwa nani alikuwa kuuza hizo? Mchungaji naomba, unajua ulikuwa mshangaji wangu mbashia tu blessings. Naomba tu tukufanyie kitu hapa ya mbio pia na shukuru kwa hiyo permission. Huo nani alikuwa auza hii somo pale nje? Mbogozi ya mbapo? Silingika, karibu, karibu mamu. Habari mbogozi. Alex, sijawa mboga, nikipena mboga. Kamu juga ambil pipi apa? Ini mampu tuan yang berdiri lalu kita bawa punya ada pipi mampu tak pilih. Ini kita buat. Uda kecil pale, alam ini kita buat lagi. Kecil pale siap sini pergi aje. Okey okok, mampu ya kamu buat apa saja. Kompos. Na kuna kikundi ambacho iko na nafanya kazi kama wao wa leaders kinaitwa Radical. Radical is a group for inasaidia serikali ku connect dreams to ideas to reality za vijana wetu. So I want to call the MD for Radical, Madam Limu, pigeni makofi mrembo. We introduce kikosi yako within a few minutes.
alafu one of you is going to speak on him. Ni manager director wa family director wa leo tumefunza kuhusu familia and I can tell you we have a family and the board is one of our family members called Radical Kenya. Kazi yetu ni kuzingatia na kutunza wananchi ati mama haja imatikorile netrono orendi ito irolina kuhu hivyo ni mama nyitamoko na kumodele ni ulia mafati mbufu wa tanima kuhu ni kwa ya kahi itakanyele weda adwa the radical mokire just stand up if you're a radical member. I'll introduce you very fast. Tanzania pande we have kuna kuna wewe kushemtaka wafishi nenea kama na wao ni mfiga wa nasakata. We have Kitini Shania kutoka shamba kule kanda. We have Emma from Kiharu. We have Martin here. Another Martin there. We have our Asha there, beautiful one. Our Asha CEO of Asha Kenya. And then we have Washuka, Madam Washuka. We have Polis. Kuna watu wanaona kama wajia mingi wa koradi. We have Director Gidae Aponyuma from State House. We have Martin Kitao. We also have our HRAV Director. We have our Madam Aponyuma Just Wave, Garuya Junior Mwenyewe, and Director Liz. Pastor, no one put your name on to a shop here. On a need that a prodigal, no guy here in India, the show pastor. So, God is very able to collect the prodigal sons and make them stars today. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Sasa mpigeni makofi. Hiyo kitu amesema ya radical ni kitu ya kweli. Ni kitu inafanya inatenda. One of our own ambaye ameintroduce hapa, she is the newly elected kwa hii grassroots imefanyika ya UDA. So let's tutakuomba mwashi kuja hapa utuongeleshe ndugu yangu radical just as me. Pigeni mzungu kwa makofi. Thank you.
kuja leo kwa sisi. Good morning everyone. Good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi ni Mkatoliki na nimefurahi kuja hapa kanisa ya ACK. Nimechelewa kidogo lakini tumefurahi kuja hapa ku Thanksgiving na Ivon was tukisoma na yeye huko kingine alikuwa sister school yenye nilisomea huko. So we appreciate all of you na tunashukuru sana. Asante sana Katoliki mwenzangu. I think mtaniwea radhi nilikuwa nimesahau kidogo lakini kwa sababu nilikuwa nataka ku introduce directors wa Parastatu. Ni introduce Madam Ivon, ndio introduce family. Then hapo kwa family, one of the directors is going to speak to us. Karibu sana dosi wa Moshi. Watu makofi yao mrembo ya nini. Kabla ujaongea, fika sijui kama inakubaliwa kanisani. Lakini kuna mtu ameongea hapa akasema ubarikiwe na hata upate Bwana. Fika mimi nimetoka ukabani na sina mke. Na vipa niliona hata mama Ivona kwa hapa. Hii kitu tukikubaliana sasa hivi tunafanya harusi hapa sasa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mimi ndio unasikia wakiita Ivona na hii ni kanisa yangu. I am very happy to be back home and I think my assignment is just one to introduce my family. I have a very big family. So maybe I'll tell my parents to join me so that they can say hi. You know, they might not get any other opportunity. So mom, dad, these are my parents. Thank you. You can have your seats. I also have my two sisters,
maybe you can go. And they have their husbands with them, so please, swallow. Ni kama nyota iliwaanga, iliwaanga mapema. Nyota iko hivyo. Karo, dadi. Wako na nyota. Mwana. Guess the radical team. Moriaga. Yeah.
ET ni Francis Masalia kando. Ndio mwana niko family member kutunikada na tuvuko. Oto bokoyo kuso ribono. She's one of us. Na tondu mekini meru ikuga but ibo the toy. Ibo ni kaige tukega muno. Iye ngiti yokumbu bobothe. Wale wako chini na wale wako juu. Habagwani. Na ukipia kama vile Yesusi anasema ukiwa na stress, si always makes you that you talk up kama you are okay. So Yvonne na your family, Yona, your sisters, I think you are all well raised. Thank you so much. He made our participants.